Oi, at least sasa kama kuna watu wametoka kwa embassy, you need to have some respect. Oi. Kuna watu wametoka hata embassy, give them some respect at least. Kama mtuheshimu sisi as the lawyers, at least open for them. Hapa tunakuona. Si ufungue na tunakuona hapa hela. Fungueni hapa bwana. Ndio huyu hapa anachungulia hii mapapa. We can see you from here. Embassy ndio hawa. Wamefika. Now you don't respect the lawyers, at least open the gate for the other guys. Ama wende uambie your senior. Officials wa embassy ndio hawa. Don't talk. You've been here all the time. No, look at the new guy. Sijui huyu. Yeye amesonga sana. Yeah, ameenda kuambia. We've been here for some time. How long have you been here? We've been here for about an hour. More than. Maybe over 1 hour. Yeah, you have been 2 hours. Yeah, me 2 hours. But my worry is when I exit ingine wako hata walimtoa wako. Hiyo exit ingine tunafaa tutume gari zi block. I think so. Hizo exit zingine tufunge na magari. Wanaweza kuwaleza muhamisha. Sasa bado nakaa hapa na mtu yule anayeuba alishamia. Baada ya mjibu tukanisha kwako. Eh, ndege Hai bro. Bro. Tabii tabii efendim. Hani bir çıksa hani onu da söyleyeceğim, çıkmıyorlar yani. Kapıdan açmadıkları için rica ediyorum. Evet, telefonumu da almışlar adamın. Kapalı şu an açılmıyor. They didn't allow anyone inside it. Huh? Yeah? No? Yeah. No, they didn't allow anyone to go in the room, eh? He just went alone. Now, the guy does not understand English. They're not speaking. They're not talking.